hiyo ndio kesi ambayo ulikuwa unaitaka, si ndio? Ukujua kama yule ni mwanafunzi? Kuna mambo mengine unajitakia bure ndugu yangu. Yaani kwa situation iliyotokea, nacheka kama mazuri. Nacheka kwa sababu mtoto wa watu ni mzima. Hata mimi nalijua kama ni mwanafunzi. Alafu kingine, mtoto kanishobokea mwenyewe. Yaani mimi sikumfuata ila tu mwenyewe kapagana na mimi. Fresh mimi nikasema it is okay kwa sababu ni mwanamke nikamtumia. Na mimi nilikuwa shida yangu ni kumtumia tu. Nikuulize swali. Unampenda au haumpendi? Kaka, wewe mwenyewe umeniambia kabisa ile ni kesi. Sasa nani ambaye anataka kuingia kwenye matatizo? Yule alikuwa anamtumia kwa sababu yule alikuwa ananisaidia kifedha. Yaani kiukweli yule alikuwa ananisolve sana katika matatizo yangu. Hata saa nyingine nakosa hata hela ya kodi kutokana na yule mtoto. Kwa hiyo ni kidogo na uwezo, ni matajiri. Hapo ndio nilikuwa ninapata chance mimi ya kufanya chochote ambacho nilikuwa nakitaka kwake. Kwa sababu nilikuwa namdanganya tu na mapenzi yangu vya uongo, ili mradi mimi mambo yangu yaende. Sasa uone kama umempotezea muda mwenzio. Yale ashapita kaka, na ndio maana mimi nimefanya hivi vyote ili isitokee matatizo. Yaani hicho chote nilichokifanya hapa ili mradi tu matatizo yasinipate. Na kuanzia sasa mimi nimeshaanza kujifunza. Kwa kuna kitu ambacho ninatakiwa nikifanye ili sijirudie tena. Umeshajifunza? Sahihi. Kweli. Sasa kaka, unaona nilivyokuwa nahangaika pale. Unisaulisha sasa. Basi poa, haina noma mwanangu. Jasiri, jasiri, jasiri. Kijana jasiri, jasiri, jasiri kijana. Jasiri, kijana jasiri, jasiri. Kwa nini imetokea kwenye maisha yangu wakati bado nakuhitaji Nia? Nahitaji msamaha tu kutoka kwako na kwa baba. Tafadhali mke wangu, najua nimekukosea kwa mengi, nimekuumiza. Sikuwahi kukupa nafasi hata kujitetea. Naelewa ni maumivu kiasi gani ambao unapitia mke wangu. Naomba unisamehe. Naomba ufanye hata baba naye pia. Nisamehe. Tafadhali Nia. Nakiri nimekosa. Mimi ni binadamu, sijakamilika. Sijakamilika Nia. Ongea chochote basi. Ongea. Unajua unanipenda, si ndio? Eti unanipenda. Ongea chochote. Wewe unataka aongee nini? Unachotaka wewe aongee nini? Nahitaji anisamehe. Namhitaji tena katika maisha yangu. Yeye ndo kila kitu. Naomba basi.
naomba kwa pamoja nisamehe mimi ili niweze kuendelea na maisha. Hawezi kutoka hapa nyumbani kwangu. Wewe vitu ulivyomfanyia binti yangu sio. Umemfukuza huyu mbaya mno mjamzito. Umemfukuza kama mbwa. Umemnyanyasa sana. Lakini kinachonisikitisha mimi katika roho yangu, kifo cha mjukuu wangu umekisababisha wewe. Wewe leo unarudi kisengele nyuma. Kwa lipi? Kwa lipi? Hawezi kutoka. Wewe ni mshenzi, wewe ni mnyama, wewe ni mbwa. Mbwa mweusi. Natema mate. Sitaki kusikia chochote kutoka katika kinywa chako. Ili twende vizuri, twende katika hali ya usalama na amani iendelee. Naomba utoke katika uwanja wangu. Hapana mzee, hapana mzee. Siwezi. Yeye ndo kila kitu kwangu. Yeye ndo mboni yangu kwa sasa. Nitaishije bila yeye? Siwezi kurudia yale makosa yote niliyoyafanya hapo awali. Naahidi nitampenda, nitamlinda, nitamfanyia kila kitu ambacho mwanamke anapaswa kufanyiwa. Namhitaji mke wangu. Naomba utoke katika uwanja wangu. Toka! Ondoka hapa! Shenzi mkubwa. Na wewe wakumwagia mchozi ule. Umenyanyaswa, umeniambia mwenyewe kwa kinywa chako. Ulitaka niletoe maiti ndo ujisikie. Yule ni muuaji, yule ni mshenzi, yule ni mnyama. Mpaka hapa ilipofika basi. Sitaki kusikia chochote. Utabaki hapa. Kama riziki yako ipo, atatokea mwingine. Mumeo mwenye roho ya imani, anayemjua Mungu. Haya, nenda kaendelee na shughuli zako. Sitaki kusikia chochote. Toka. Kina mama dhaifu sana eh? Ubaya wote aliyokufanyia yule mtu bado upo tu unampenda. Mapenzi gani haya? Nahisi mikosi balaa ambayo imeuteka mke wangu, kwa kitendo ambacho hukustahili kufanyiwa kama mke na mama mjamzito. Kilevi kwangu ilikuwa ni starehe tosha, mpaka kupelekea kusababisha kumuua mtoto wetu na kukufukuza kama mbwa. Nimekumisi mke wangu. Upo wapi Nia? Upo wapi? Lakini kuwa nitakutafuta popote ulipo, ili kukiri makosa yote niliyokuwa na kutendea mke wangu. Nasema kuwa tena wewe ndiye mboni yangu,
Wewe ndiye kila kitu katika maisha yangu kwa sasa. I love you. Bwana Magonga. Ndio mzee. Karibu bwana. Nashukuru nimefika. Vipi hali? Salama sana bwana, nashukuru sana. Ngoja nitoe viti tukae. Hapana, tusimame tu. Tusimame vipi? Sio mkaji. Sio mkaji. Aha. Rafiki yangu bodaboda inakulipa sana, angalia kitumbo hiki mwili. Hamna, kawaida yetu. Hatuli bila kukimbiza upepo. Tukimbiza upepo ndo tule. Na mimi natamani hata niwe kijana na mimi niendeshe bodaboda niwe kama wewe bwana. Unaweza. Mbona kuna umri wako watu wengi wapo wanaendesha pikipiki, wapo kibao. Umri wako wewe bado kijana kabisa, ni hujazeeka. Bwana wewe. Haujazeeka kabisa. Mimi mwenyewe najiona mzee kabisa, nimeisha bwana. Unaniambia sijazeeka kweli? Kama vipi mkufanyie mpango wa chuma? Mkufanyie mpango wa chuma? Sasa hilo tutaliongelea. Sasa bwana, tuachane na hayo. Ndio. Kwanza nashukuru kuitikia wito. Ndio mzee. Katika watu ambao nawaamini sana wewe bwana. Najua. Na ndio maana tuko kwenye urafiki na muda huu. Kitambo. Bwana, mimi binti yangu ndio anataka kurudi kwa yule bwana Maki. Yule Maki wewe unamuonaje mle vijiweni? Mimi Maki nafahamu. Na sije kumuona na matatizo hata siku moja. Sijua katika mizunguko yake, lakini mara nyingi napomuona mimi sije kuna shida yoyote. Au kwa nini umeniuliza hivi? Nimekuuliza hivi bwana, yule binti yangu kishapagawa na yule Maki. Hana raha. Ndio. Hana amani. Hata akipika chakula unamuona kabisa huyu kuna kitu anakifikiria. Labda mimi nikushauri kitu. Najua wewe ni mzee wangu na tunafahamiana siku nyingi na wale vijana wako. Mimi naamini waite kwanza wote wawili, kaa nao chini. Najua kusamehe sio dhaifu, bali ni kujenga. Ita vijana wako, kaa nao chini, ongea nao vizuri, naamini watakusikiliza. Na kwa ile tukio lilotokea, sijui kama atarudia tena Maki. Hawezi kurudia. Sasa kidogo unanipa matumaini. Ndio mzee. Akili yangu kidogo unaibadilisha. Kwa hiyo kama nikikaa na uchini unapomwona Maki anaweza kabadilika? Atabadilika. Unajua mimi mara nyingi namuona mtaani sasa hivi ana mawazo sana. Lakini sijapata muda wa kumuuliza. Na mimi naamini kutokana na wewe mzee upo, wewe waite. Watakaa nao chini. Afu utapata majibu. Sawa. Nashukuru bwana kwa ushauri wako. Nitakaa na binti yangu, nitamweleza, mimi nitajishusha. Mimi naamini kwenye Mungu hakuna linaloshindikana. Sawa bwana. Basi nashukuru sana kwa ushauri wako. Asante. Ila bwana, mimi ninachokushauri na wewe vile vile nakushauri. Hiki kitumbo. Kitumbo hiki ni mafuta. Hebu ndio kunong'oneza. Tajitahidi, nitafanya mazoezi. Nitafanya mazoezi, usijali. Nitafanya mazoezi. Nitakosa watoto. Usijali mzee. Ila jitahidi wewe. Hakuna shida. Jitahidi wewe. Tushamaliza. Nataka muone mjukuu anacheza cheza. Hakuna shida hilo. Wewe unacheza na vikuku tu muda wote. Mzee vipi bwana? Angalia kidevuni kwanza kwa upe. Mzee vipi bwana? Umenielewa? Ndio, mimi nimekuelewa mzee. Umenielewa? Nimekuelewa. Usijali. Tuko pamoja. Samahani sana. Fanya mazoezi. Hayo mwenyewe unaona. Mimi naona. Haya bwana. Asante bwana. Poa poa. Magonga bwana.
Wewe hebu njoo. Nurati mwanangu, una shida gani na mbona uko hivyo? Na kuona unakuja unachechemea, unalia, uko ulikotoka salama? Shida nini? Mama, asubuhi nilienda kama Bonye na nikamwambia mimi ni mjamzito. Akaniambia baadaye njoo. Baadaye nikaenda akanipa vidonge vya kutoa ujauzito. Nurati mwanangu, ina maana ulikuwa mjamzito? Alafu mimi sijui. Kwa vile ulivyokuwa unajitapikisha, unatapika, najisikia vibaya nini, na mimi nilihisi tu mtoto huyu yuko sawa kweli. Nurati mwanangu, nilikwambia hiyo michezo unaicheza, kuwa makini. Ona sasa unataka kufa. Maana iko ni kifo unachojitafutia wewe. Unatoa mimba kiolela olela, kienyeji. Huyo Mabonye ni nani? Ni dokta au ni nani? Anachukua dawa, anakupa meza, mtoto wa watu. Ndo ushameza. Tuseme ndo hivyo umerudi salama. Ndo unakauka pale pale. Nurati. Kwa hiyo uko kwa Mabonye wako, umetoka tokaje? Ina maana umetoka mwenyewe uko kwa Mabonye mpaka hapa au vipi? Aliponipa vidonge, nilizimia, nilipozinduka kanichukua, kanileta mpaka hapo. Hadi kuzimia? Sasa kinachofuata ni kifo. Bora angekuacha na huo ujauzito. Huyo sio mwanaume. Achana na huyo Mabonye. Mwanaume anayemiliki kuchukua dawa, kukiua kiumbe, huyo sio mwanaume. Huyo ni muuaji mwanangu, na hakupendi. Mwanaume anayekupenda hawezi kukwambia utoe ujauzito. Kama mama nisingetoa mimi si mwanafunzi na ningesomaje? Kumbe unajua kama wewe ni mwanafunzi? Ulivyokuwa unaenda kunengua huko kunengeneka, hukujua kama wewe mwanafunzi? Ungetulia ukalea hapo. Ungelea. Basi sawa, nenda kapumzike. Babako akirudi, nitamuomba pesa, nitamwambia unaumwa. Uende ukasafishe, hiyo ni hatari. Sitaki tena kumsikia huyo Mabonye. Na natamani nimjue. Tamshtaki. Nenda kapumzike. Nurati, unataka kufa uniache na nani mimi mama? Kwa ili sijui tena ongee nini. Unatoa mimba mwanangu, ufe uniache. Tabaki na nani? Na wewe ndo shogangu, ndo udugu wangu. Sitokubali. Tamfuatilia huyu mwanaume mpaka nimjue. Asubuhi kumekucha, minaziwaza pilika, nende kutafuta ili mama ale. Huko shule inanitaka, elimu inaningojea, maisha yananibana, ona yananonea. Mama, mimi ndo naondoka. Sawa, nakutakia masomo mema mwanangu. Pia usisahau kumtanguliza Mungu. Na mimi maombi yangu yanakuja huko anakutangulia. Sijali mama yangu. Na kuahidi
Nitasoma kwa bidii ili niwe daktari bingwa ili kusaidia ugonjwa wako. Nitafurahi sana mwanangu. Mungu akuzidishie kila laheri katika juhudi zako. Nina imani pia. Haya, nikutakie masomo mema. Sawa mama. Nitaka kusahau. Baadaye muda wa mapumziko nitajitahidi nije na mtu ili anisaidie kukutoa nje. Sawa. Na hata kama ukibanwa, haina shida. Mimi nitakuwepo tu mpaka muda utakapopata nafasi au mtakaporuhusiwa. Mama. Haiwezekani ushinde kutwa nzima ndani. Lazima nifanye kitu. Asante kwa kujali baba. Masomo mema. Sawa mama, mimi naondoka. Jasiri, jasiri. Baraka. Asubuhi kumekucha, minaziwaza pilika, nende kutafuta ili mama ale. Huku shule inanitaka, elimu inaningojea, maisha yananibana, ona yananonea. Imani nanipa, ipo siku ntapata, mambo yatajipa. Jasiri, jasiri, kijana jasiri. Jasiri, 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 kijana jasiri. Jasiri.